Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu mtazamaji wa Lecture Online TV na mfuatiliaji popote pale ulipo ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, nchi mbalimbali, nawakaribisha katika chaneli hii pendwa, chaneli nzuri ambayo tunayojifunza ni mengi zaidi mazuri, na imani yangu kubwa wapo walioelimika zaidi kupitia chaneli hii ya Lecture Online TV. Lakini muhimu nachokuomba, hakikisha unaendelea kusubscribe. Ikiwa unaitazama video hii bado hujasubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini kukuza familia hii ili tuweze kufika mbali zaidi. Na ikiwa wewe ambaye unatazama bado hujalike, hakikisha umelike pia na kutoa comment wala kusema shukrani, ili kuona unatuunga mkono na sisi tuweze kupata hamasa na hamu ya kuendelea mbali zaidi. Naam, ndugu zangu, nimesema kusubscribe muhimu kweli kweli, na tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa, utakuwa nami katika kipindi chetu hichi cha leo. Kabla siendelee katika kipindi cha leo, niseme hivi, utaratibu mpya wa kufundisha Qur'ani online umbadilika. Sasa hizi itakuwa ni mwezi kwa mwezi. Kwa hiyo kozi mpya itaanza ni tarehe 1 ya mwezi wa pili 2026 mwaka huu. Kwa wewe ambaye unatamani kujiunga kusoma Qur'ani, unaanza kabisa herufi, unataka ufundisho matini wa Qur'ani kuhifadhi, karibu kwa namba 0785766703. Hakikisha umewahi, nafasi ni 15 tu kwa mwezi wa pili. Ukichelewa inshallah utasubiri mpaka mwezi ujao. Kwa wahi, nafasi kwa sasa zimebakia nafasi 14, nafasi kwanza zishachukuliwa mtu mmoja. Mwisho ni tarehe 25 mwezi huu. Baada ya hapo inshallah mzapisha fika, tutaanza kusoma Qur'ani live. Alhamdulillah, wapo waliojifunza Qur'ani kwangu na wamefaidika na wanaelimika zaidi sana tena sana. Naam, lakini pia tangazo lingine kwa wale ambao wanapenda kusoma dini online ni kwa level ibtidaiya, mutawassita na thanawi. Inshallah tutaanza na level ibtidaiya, nafasi itatangazwa kwa sasa, bado pata utaratibu, muda ushafika, tutangazwa na wote mtajisajili. Kwa maelezo zaidi kwa masuala hayo au jiunge na grupu letu la WhatsApp, link ipo hapo katika sehemu ya comment. Naam, ndugu zangu Waislamu, nimesema leo tunaenda kujifunza Qur'ani ambayo tutakwenda kujifunza. Tutaanza na swali hili hapa: je, nimfundishe mtoto wangu au mwanafunzi wangu hukumu za Qur'ani, bimaana ahkamu tajwidi? Hiyo ndio mada ambayo nataka nizungumzie, nijadili na wewe hapo ulipo. Yaani mtoto wangu ambaye namfundisha Qur'ani, napomfundisha qul a'udhu bi rabbin nas, sawa, qul a'udhu bi rabbin nas, je, huyu mtoto niwaambie hii hapa kuna hukumu fulani au nisimwambie? Na mimi napomfundisha mwanafunzi madrasa au sehemu yote, niwaambie hapa ni hukumu fulani. Nikisema mtoto sikusudi watu wazima, nakusudi watu haswa wa shule ya msingi. Hiko hivi, kuna njia mbili ambazo au maamuzi mawili ambayo utakayochukua ikiwa wahitajia kumfundisha mtoto Qur'ani. Ya kwanza, sio lazima umwambie unaposoma hapa kuna hukumu fulani. Mfano, sabbihisma rabbikal a'la, ukaambia hapa kuna madu tabi'i, unasema kwa haraka mbili. Au was-samaa'i dhatil buruj, ukaambia hapa kuna madu ardhi lisukun na pia kuna hukumu ya kalkala jim. Sio lazima umwambie hivyo, kwa sababu mtoto wa shule ya msingi, mtoto mdogo, ukimwambia unapomfundisha was-samaa'i dhatil buruj, mwambia hapa kuna hukumu fulani, kukuelewa ni ngumu sana, hasa kwa sisi wetu Tanzania na Afrika wengi hapa, mtoto kuelewa ni ngumu. Mtoto yeye anakufahamu mwalimu au mzazi wake unayemfundisha Qur'ani kwa the way vile unavyotamka. Matamshi yako sahihi ndio mtoto atajifunza vile vile. Kinyume chake, ukiwa na matamshi mabaya mwalimu au mzazi, na mtoto atachukua hivyo hivyo. Mfano, tumesema hukumu kalkala ni kugonga. Mfano, was-samaa'i dhatil buruj. Wewe mwalimu au mzazi unafundisha mtoto Qur'ani, was-samaa'i dhatil buruj, ile jim ukaimezea pasina kuigonga, hapo vipi? Mtoto naye atachukua hivyo hivyo. Ndio maana tukasema hivi,
Sio lazima mfundishe mtoto ahkamu Qur'an, bali unachotakiwa ukifanya mfundishe kwa matamshi sahihi. Wewe mwalimu au mzazi ambaye umefundishwa, umfundishe kwa matamshi sahihi, umtamkishe. Sawa, kama nilivyosema, hana uwezo wa kuchukua akasema hapa nitabainisha ni hukumu hii, hapa ni hukumu fulani. Hakuna kitu kama hicho. Kwa njia ya kwanza tumesema sio lazima. Unaweza kumfundisha ama usifundishe, wake sio lazima. Tafsiri yake vile unapomtamkisha mtoto ndivyo mtoto naye atabeba hivyo hivyo. Uamuzi wa pili au njia ya pili, unaweza ukamfundisha mtoto hukumu za tajwidi, ahkamu tajwidi, maana hukumu za Qur'an. Ikiwa mtoto wako ana uwezo mzuri wa kukariri zile ahkamu, ikiwa mtoto wako tayari akili yake utakachomwambia tu ni hukumu ya Qur'ani, basi yeye anakwenda nayo na anaielewa vizuri, anaweza kupambanua. Mfano mdogo, mimi na mwanafunzi wangu namfundisha online, yuko Saudi Arabia. Allah mhifadhi binti yangu, ni mtoto mdogo na yuko darasa la 6. Mtoto huyu alhamdulillah anajua ahkamu tajwid, anajua hukumu hii, hapa kuna hukumu fulani. Na na maswali mengi sana ya challenge, anaweza ustadhi, swali fulani hapa kuna hukumu gani? Nikiwaambia hapa ni mada gani, anambia hapa mada ardhi lisukun, hii mada ni hii. Check, umefundishwa yes, uko madrasani kwao, shuleni kwao. Kwa sababu gani? Tayari watoto wa kule moja kwa moja lugha yao imekuwa nao na utambuzi mkubwa sana. Kwa hapo utaona tofauti watoto hawa wawili. Na nina mtoto mwingine ambaye namfundisha bado huwezi kumwambia ni hukumu fulani, bali unamtamkisha na kwenda kwa sababu mdogo. Kwa hiyo uamuzi wa kwanza utamfundisha, au na uamuzi wa pili sio lazima kumfundisha. Sio lazima hapa ni hukumu ya idhhari, ikiwa hivi unafanya hivi, hapana. Tamka vizuri, mtoto naye atafanya nini? Atakuiga. Huo ndio mada ambayo nilitamani kushare na wewe kwa kile ambacho nilicho nacho. Angalizo, mzazi au mwalimu, jitahidi uwe na matamshi mazuri ya Qur'ani, pronunciations, makharijul huruf. Hukumu za idhhari ni lazima usijue. Yaani ukiwa mwalimu wa Qur'ani ni lazima ahkamu tajwid uzifahamu. Yaani ukiwa mwalimu wa Qur'ani afa ahkamu tajwid uzifahamu, tutaongopeana changamoto, kwa sababu utakuwa unasoma afu unajua hapa kuna hukumu hii, hapa kuna hukumu gani, ni lazima ufanye uzijue. Wapo baadhi hata misikitini unakuta makhariji wanatamshi bado pia ni changamoto, kwa sababu Qur'ani si haina mwenyewe, bado ndio maana tunabidi tujifunze siku baada ya siku. Hata mwenyewe sasa nipo kamilika, hapana, nabidi nijifunze siku baada ya siku. Ndio maana tunakumbushana hivi. Na miongoni mwa ahkamu Qur'ani tumesema kuna mada mbalimbali. Mada zimegawanyika sehemu mbili. Kuna madu tabi'i ambayo mada asli, na kuna madu fari'i. Sawa, katika fari'i ndio kuna mada nyingi. Kwa vitu hivi ni mwalimu ndio anataka uvifahamu, alafu unapodeliver kwa nani? Kwa mtoto, bila kumwambia hii kuna hukumu fulani, bali wewe unatamka vizuri. Mfano, qul a'udhu bi rabbin nas, mtoto taiga hivyo hivyo. Na njia ya pili, unaweza kumfundisha kama tajwidi, huko unamfundisha hapa ikiwa hivi ni hukumu fulani, ikiwa uwezo wako mtoto anaweza akamaster vizuri. Karibu sana, nimesema mwezi wa pili tutakuwa na kozi ya Qur'an. Jitahidi sana, umetafuta namba 0785 766 njoo jiunge na kozi ya Qur'an, ujifunze kujua kusoma Qur'an. Wewe ni Muislamu, ni lazima ujue kusoma nini? Qur'an. Karibuni sana. Unaweza kunifuatilia pia na Facebook, natumia kwa jina la Ibrahim Maroa. Pia unaweza kufuatilia kwa Instagram, natumia kwa jina la Maroa Idi, pamoja na TikTok. Tutumie mitandao ya kijamii katika kuelimishana mambo yaliyo mazuri. Tunasema Lecture TV, tabasamu kwa wote. Tunataka sote tutabasamu katika mambo yaliyokuwa na khair. Karibuni sana, shukran, na salama.